Sio kamsoni. Waende kamsoni kwangu mimi sitaki kunipiga piga yangu. Utatoa yangu. Utatoa yangu. Nibie mkono. Nipiga kwa wapi bwana? Atatoa yangu. Aiye. Kwani nipiga piga mwa tatoa yangu. Tumari. Atatoa yangu tu. Tu. Kweli. Kweli. Kweli kwani kabisa. Atadabu sisi. Baba mbona ndo katasa soda utoi hapa? Baba yawe soda bwana. Mimi soda sijanywa, yani tele basi soda. Ningea soda. Gonga bibi. Mda ubari. Anagonga ndio anagonga kina taka yangu soda. Haitakuwaje nini? She's very charming. Yes, very.